Once again tunaifungua dunia, tunakutana na hii familia. Ni familia yenye watoto wawili ambao wanaishi na single mother, ni mother anaishi na watoto analea yeye mwenyewe pasina kuwa na baba. Huyu mtoto wa kwanza upande wa kulia anakwenda kwa jina la Delila, na huyo upande wa kushoto anakwenda kwa jina la Elena. Hii ni familia ambayo mother anajaribu kuweza kuwalea watoto hawa kwenye misingi ambayo ni mizuri balabala, na watoto wanasoma kwenye hii shule. Na wakati mwingine tunamwona huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Elena alikuwa na mpenzi wake. Huyu mpenzi wake anakwenda kwa jina la Max na wanapendana kinoma noma, lakini huwezi kuamini ni kwamba huyu Max anapendwa na ndugu yake na Helena ambaye anakwenda kwa jina la Delila. Anampenda Max kinoma noma, na hapa Max alikuwa amempa bidada zawadi ya picha ambayo alikuwa amemchora. So bidada alikuwa akifurahi kinoma noma, lakini huko upande wa Delila ilikuwa ni huzuni kwa sababu anaona kabisa ni mwanaume ambaye anampenda anaendelea kumfurahisha ndugu yake pasina kumfurahisha yeye. So alikuwa akichukia kinoma noma, na alijikuta anamchukia ndugu yake pasina kuwa na sababu yote tu, kwa sababu anamchukulia mwanaume ambaye yeye anampenda. Huko upande wa pili tunamwona Mother pamoja na Elena, na Mother alikuwa akimfundisha Elena namna ya kuweza kupika, kuandaa juice na vitu kama hivyo. Lakini huko upande wa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Delila, akiona namna ambavyo Elena anapendwa, anazingatiwa, anafundishwa baadhi ya vitu, kuna namna anajisikia vibaya, ni kama vile amejiwenga hivi. Yani kitu ambacho akiona Mother yake anamfanyia Elena anahisi kama anampendelea, wakati Mother anafanya kwa kila mtoto. Yani anafanya kwa sababu wote ni watoto zake. Wakati mwingine Elena alikuja hapa, sikini nikwambie kitu Delila, hivi umeona kitu ambacho amepost leo kwenye group? Niache bana. Huwezi kuamini. Ilifikia tu Delila ni kwamba hahitaji kabisa kuweza kuzungumza na ndugu yake, kwa sababu alimuona kama vile ni mtu ambaye ni nuks kwenye maisha yake. Yani kama ni mtu ambaye anamchukulia bahati yake, yani maisha yake ambayo ilibidi aishi yeye anayaishi ndugu yake. Yani anaona maisha ambayo anaishi Elena ni maisha ambayo ilitakiwa ayaishi yeye. Wakati mwingine tunamwona Delila hapa na alikuja kuoa mabinti, na akawa anamwambia samani, vipi naweza nikajiunga na nyie? Wala hakuna shida, unaweza tu kukaa hapa. Basi akawa amekaa pale, na hiki kilikuwa ni kikundi ambacho ni cha marafiki watatu. So bidada aliona na yeye ajiunge kwa marafiki ili mradi wewe wanasoma kwa pamoja. Na bidada Delila alikuwa akitoa baadhi ya maoni, na uwezi kuamini ni kwamba wadada watatu walikuwa wakimpotezea, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa akikubali maoni yake, na pia kuna mtu ambaye alikuwa akimkubali kabisa. Walimwambia tu akae hapa, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa akimuelewa. Bidada akaona hapa mbona kama nimekataliwa, akaamua jichenge zake hapa, akaja kwenye hichi kikundi cha wanaume, na chenyewe uwezi kuamini ni kwamba na wao wakawa wanamkataa. Ni kama vile bidada ni kwamba nyota yake imekuwa ni nyota ya kukataliwa. Basi alijitenga peke yake hapa, akawa anasoma yeye mwenyewe, na ndugu yake akawa anamfuata, vipi mbona kama umejitenga mwenyewe hapa? Lakini Delila alimjibu tu kwamba nilikuwa naomba uniache niendelee na mambo yangu. Hapana, wewe ni ndugu yangu, sisi mimi na wewe ni ndugu, inapaswa tupendane. Niambie kama una shida, unataka kujua shida zangu, si ndio? Unataka kujua nina matatizo gani? Unataka kujua kwa nini najitenga? Najitenga kwa sababu yako, kwa sababu kila kitu kwenye maisha yangu umekichukua wewe. Bahati yangu umechukua wewe, mwanaume ambaye nampenda umechukua wewe. Hata mimi mwenyewe natamani kuwa na mwanaume perfect kama Max, lakini wewe mwanaume unaye wewe. Kiukweli wewe ni mtu ambaye ndo namba moja ambaye unanifanya mimi napitia magumu, napitia kwenye maisha mazito. Wewe ndo mtu namba moja. Yani bidada Delila huwezi kuamini kwamba adui namba moja kwenye maisha yake ni Elena ambaye ni ndugu yake kabisa, yani mama mmoja baba mmoja, lakini mwisho wa siku amemfanya kuwa adui kwenye maisha yake kwa sababu tu anavipenda vitu ambavyo Elena anavipenda, na anatamani kuishi maisha ambayo Elena anaishi. Hata mimi mwenyewe natamani kuishi maisha kama wewe ambao unaishi. Natamani mama anipende, natamani Max anipende, natamani kuwa karibu na watu wanipende, lakini mwisho wa siku kila mtu ananitenga. Lakini dada akawa anasema hapana, unakosea ukisema hivyo, unakosea bana, mbona wewe dadangu na bahati tu? Hapana, ningekuwa na bahati ningekuwa na mwanaume kama Max. Sina bahati mimi kwenye maisha yangu. Alafu akawa anajichenga. Bidada alikuwa akijisikia vibaya kinoma noma, anajisikia vibaya barabara, kwa sababu anaona wazi kwamba ndugu yake hampendi. Na uwezi kuamini ni kwamba Delila alianza visa, na usikaleo akawa anamwambia mama yake kwamba Elena sasa hivi asomi hata kidogo, yani muda wote yuko busy na Max, yani muda wote anawaza mapenzi tu, yani masuala ya shule anafanya vibaya kila siku, sababu anazingatia mapenzi pasina kuwa na shule, yani azingatia masomo hata kidogo. Basi Mother ikabidi amuite Elena ili mradi aweze kumuuliza vizuri je kitu ambacho dada yake alikuwa akikuzungumzia. Unadhani bidada alibisha? Akubisha kabisa, alizungumza ukweli wote kwamba ni kweli ana mpenzi ambaye anakwenda kwa jina la Max, lakini amfanyi yeye akashindwa kusoma, anasoma kwa bidii na shuleni anafanya vizuri kweli. Basi Mother akasema hakuna shida, ni Mother akaafiki kabisa bidada kuwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Max. Basi bidada akamkumbatia Mother hapa.
Bidada Delila akaona mbona mbaya, yani akaona mchongo wake haujafanya kazi. Lakini huwezi kuamini ni kwamba kuishia hapo tu. Wakiwa class wakiwa wanasoma, huwezi kuamini ni kwamba akachukua karatasi ya mwenzake alafu kamwekea kwake, kwa sababu yeye na Elena anafanya vizuri tofauti na yeye. Na Elena alikuwa akimweka vizuri mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Max. Basi teacher akasema nadhani muda umekwisha sasa hivi, kila mtu nataka nione karatasi yake. Kuangalia karatasi ya Elena, nini ambacho umekifanya? Unafanya nini? Mbona umeandika vitu ambavyo havieleweki? Kila mtu akaanza kumsema vibaya Elena pale kwamba anazingua, na teacher akasema nadhani tutaonana siku ya matokeo. Alafu teacher akawa anajichenga. Kiujumla Elena alijisikia vibaya, alafu akawa anajichenga pale na alienda kujitenga nje, na alikuwa akilia kwa sababu hii sio sawa, kwa sababu ile karatasi haikuwa ya kwake, inaonekana tu kuna mtu alikuwa amemwekea. Basi mshikaji akawa amefika pale kwa sababu ya kuweza kumtia moyo, kila kitu ni sawa. Hapana, sio sawa. Sawa bana, inabidi uwe mpole kwa sababu mimi najua wewe una akili na wewe unafanya vizuri siku zote. Alafu mshikaji alichokifanya akampiga tu mabosu uchokozi pale. Bidada ndo anapenda. Yani mshikaji ni mtu ambaye anamfurahisha na kuweza kumtia moyo kwa kila jambo. Huwezi kuamini ni kwamba muda wote usiku wanazungumza kwenye simu, na ile jambo limekuwa likimkela Delila kinoma noma kwa sababu anampenda Max vibaya mno, na anazidi kutengeneza chuki kubwa. Anajikuta anamchukia ndugu yake kuliko kitu chochote. Anamchukia ndugu yake Balaba, anarudi chumbani akiwa na hasira kinoma noma. Yana na hasira vibaya mno. Wakati mwingine tunamwona Delila alikuwa amepoa zake hapa, na muda si mrefu uwezo kuona ni kwamba kuna miamba wakati mbaka ndo kanako nikataga ndo akabasi wakatopia vitabu chini. Kwa hiyo unamkataa Munis, ndio unamkataa Beach Boy. Sikia, acheni kuonea madem bana, nini ambacho mnakifanya? Uwezo kuamini kwamba miamba wakajichenga pale baada ya kuweza kumuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Max. Basi mshikaji akamsaidia kuokota vitabu vyake pale, na Max anamsaidia kama shemeji yake tu kwa sababu anatembea na ndugu yake. Basi Max akamfuata mchumba wake, tunzao baby. Basi akawa wanajichenga pale, na hili jambo uwezi kuamini kwamba ni jambo ambalo lilimfurahisha Delila kinoma noma. Kona jamani, kiukweli huyu ananipenda, huyu kiukweli ananipenda. Ingekuwa nipendi asingenisaidia bana, huyu kiukweli ananipenda. Bidada akatia mstari tu kwamba mshikaji anampenda, kwa sababu angekuwa mpendi asingemsaidia. Kumbe mshikaji kamsaidia tu kama shemeji, lakini yeye anahisi kwamba mshikaji kamsaidia kama ni mtu ambaye anampenda. So bidada alikuwa happy kinoma noma, na akahakisha kwamba ni lazima kwa sasa hivi nitakuwa naye karibu. Basi bana, wakati mwingine huwezi kuamini kwamba bidada alimfuata mshikaji mpaka shule, na alikuwa akihitaji kuweza kuzungumza naye, na pia alikuwa akimwambia asante kwa kile ambacho alinifanyia siku ya jana. Basi mshikaji akawa anamwambia pecha lolo. Muda si mrefu bidada katimba, jamani my dear. Basi mshikaji akamfuata pale taratibu, wakawa wanajichenga. Hii inazidi kumtia hasira Delila kinoma noma, yani ana maindi vibaya mno, kwa sababu kila akipata nafasi ya kuzungumza na mshikaji ndugu yake anatimba. Wakati mwingine tunamwona Max akiwa na kadem kanakwenda kwa jina la Susan, na bidada alishuhudia kila kitu alichokifanya, akamvuta Max pale na kumpeleka pembeni kwa sababu amezingua kinoma noma, na bidada alikuwa hana la hata kidogo. Muda si mrefu Madha katimba, vipi, mbona kama una la, mbona kama uko vizuri? Hana la, yani huyu anawaza mapenzi tu. Huwezi kuamini kwamba yule mchumba wake Max sasa hivi anatoka na mwanamke mwingine, so huyu anatembea na mwanaume wa mtu. Hapana, sio kweli, huwezi kuamini. Madha alikasirika kinoma noma baada ya kuweza kusikia kwamba Elena anang'ang'aniana wanaume na wanafunzi wenzake huko shule. So alimtia kibao pale na akamtia maonyo makali na kuweza kumwambia kwamba kitu cha kuzingatia ni kusoma tu, na kwa sasa hivi sitaki ukae karibu na huyo mvulana, kaa naye mbali, kwa sasa hivi zingatia masomo tu. Kwa bidada ndo anaenjoy kinoma noma, yani anafurahia balabala. Huwezi kuamini kwamba wakati mwingine mshikaji alikuwa akimfuata mtoto wa kike, lakini bidada kwa sasa hivi hataki kabisa mazoea na mshikaji, kwa sababu kwanza anamfanya yeye anagombana na ndugu zake na mama yake, alafu istosheti anasimama na wanawake njiani. So bidada hakuhitaji kabisa kuweza kuzungumza na mshikaji, akawa amejichenga pale. Mshikaji ili yakupenda na bado hakuchoka kumfuata mtoto wa kike, akamfuata wakati mwingine, lakini bado bidada alikuwa hahitaji kabisa kwa karibu na mshikaji kwa sababu ni mtu ambaye anazingua kinoma noma. Bidada akawa anajichenga, mshikaji ana maindi kinoma noma, na hii nafasi bidada Delila alianza kuitumia, kaanza kujisogeza karibu na mshikaji, na bidada Elena alikuwa akishuhudia kila kitu. Yani kabidada kanajipanga, kanamfuatilia mshikaji kila muda, yule anakuja, yani kanajifanya kama vile eti wanagongana, yani ni kutengeneza kitu fulani kakidhani mshikaji atakasemesha, lakini mshikaji penzi lake na moyo wake wote uko kwa Elena, ndo mwanamke ambaye yeye anampenda kwa dhati. Wakati mwingine tunamwona Elena alikuwa amepoa zake hapa, na mshikaji akamfuata. Najua hutaki kabisa kuzungumza na mimi,
lakini inabidi ujue kabisa kwamba mimi nakupenda na siwezi kuishi mbali na wewe. Na hiki kitu ambacho nakifanya unanitengenezea maumivu makubwa sana kwenye moyo wangu. Na nikwambie tu kweli, kwa sasa hivi kama utaendelea kuninunia hivi, mimi sitakuwa na laya kuja hapa shule. Nina uhakika kwamba nitaacha shule kwa ajili yako. Siwezi nikawa nakuja shule alafu unaninunia, utaki kuongea na mimi. Yaani hapa shuleni mtu ambaye ananipa raha na amani ni wewe tu. Tafadhali, kama utakuwa upande wangu kwa mara nyingine, ujue kwamba mimi niko tayari kuwapoteza masomo kwa ajili yako. Alafu mshikaji akajichenga. Bidada kusikia hivyo alijisikia vibaya kinoma noma. Alijikuta muda wote analia juu ya maneno ambayo mshikaji alikuwa ameyazungumza kwamba yuko radhi kuacha shule kwa sababu ya huyu mtoto wa kike. Lakini kwa ndugu yake ndo anaenjoy kinoma noma, anaona sasa naenda kumpata mtu ambaye nampenda. Na uwezi kuamini ni kwamba mshikaji sio kwamba alikuwa akizungumza tu, ni kwamba alikuwa haji shule hata mara moja. Mshikaji aliamua kuacha shule kwa sababu ya mapenzi. Aliamua kuacha shule kwa sababu ya mtu ambaye anampenda, kwa sababu eti amemnunia. Bidada kila siku akija shuleni mshikaji haji. Mshikaji siku hizi hapatikani kwenye simu. Yaani mshikaji ni kwamba amepotea mazima, hakuna sehemu ambayo anapatikana. Bidada akija shule anamtafuta muda wote. Yaani alijikuta ameanza kuwa mpweke kwa sababu alimzoea mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Max. Kila siku anampigia simu lakini mshikaji hapatikani. Bidada mpaka anajisikia kulia, akaona hapana. Yaani haiwezekani mtu ambaye anampenda eti nimkose siku zote, haiwezekani. Bidada ni kwamba anampenda mshikaji kinoma noma. Huwezi kuamini ni kwamba alishinda kuzuia moyo. Kajikuta kaja nyumbani kwa mshikaji. Vipi? Umekuja kufanya nini? Kweli nimekumisi bana, nimekumisi. Umenimisi Yaani sasa hivi ndo unaona umenimisi, si ndio? Muda wote wakati umeninunia ulikuwa unajua kwamba mimi nimekumisi. Kweli mimi nakupenda, siwezi kuishi bila wewe. Mshikaji huwezi kuamini ni kwamba anamjua mwanamke wake kwamba anampenda kweli, na mshikaji naye pia anampenda. Kamvuta bidada kwa hapa, kampiga busu la paji la uso pale. Ndo mapenzi. Unaijua radha ya busu la paji la uso? Huwezi kuelewa. Huwezi kuamini kwamba wakati mwingine watoto wa kike walikuja kwa madhao na walikuwa wakimuita kwa bashasha kinoma noma kwa sababu wamefaulu kuelekea chuo. Yaani inamaanisha kwamba wa mabinti walikuwa kidato cha 6, so wamefaulu vizuri kuelekea chuo na wamefaulu kulingana na yale malengo yao ambayo walikuwa wamejiwekea. Madha alikuwa happy kinoma noma kwa sababu mabinti zao walikuwa na akili kinoma noma. Basi Elena alikuja kumwaga mshikaji kwa sababu anaenda chuo na hawataonana kwa muda kidogo. So mshikaji alikuwa akimwambia kwamba kiukweli nitakumisi kweli, yani kiukweli sijui nitawezaje kuishi bila wewe kwa mwaka mzima. Wala usijali, mimi nitarudi na nitarudi kwa ajili yako. Wala usijali, mimi nitalitunza penzi lako dhidi yako. Basi mshikaji akawa anapata juisi ya miwa pale. Huwezi kuamini ni kwamba kwa sasa hivi mapenzi yao yalikuwa ni ya kwenye simu tu kwa sababu bidada yuko chuo. Yani mshikaji anampenda mtoto wa kike balabala, muda wote wanabonga kwenye simu, muda wote wanazungumza, na mshikaji anashindia tu kuziangalia picha ambazo alimchola mtoto wa kike, yani picha ambazo amebandika ukutani. Muda wote ni simu tu. Ndo mapenzi bana. Mapenzi ya mbali bana, bila mawasiliano sio mapenzi. So mshikaji alihakikisha kwamba anazingatia mawasiliano dhidi ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Elena. Na baada ya mwaka mmoja basi walirudi likizo hawa mabinti wawili, na Madha aliwapokea kwa uzuri kinoma noma kwa sababu ni watoto wake ambao wanawapenda balabala. So alikuwa happy kukutana kwa mara nyingine na mama yao mzazi, na mama akiwaangalia anajisikia la vibaya mno. Basi bana wakatimba mpaka jikoni na chakula kikawa kinaliwa, na ilikuwa ni furaha kubwa, na hakuna furaha kubwa zaidi ya familia ikikaa pamoja, na kuna kitu ni huzuni kama familia ikatengana. Basi mshikaji baada ya kusikia mtoto kike ametimba, huwezi kuamini kwamba mapema alikuja nyumbani kwa kina Delila, yani nyumbani kwa kina Elena. Basi Delila akawa anamuuliza, vipi, unajisikia kunywa nini, unajisikia kupata nini, nikuletee ghafla? Elena akashuka, jamani nilikumisi wewe. Basi akawa nakumbatiana pale. Delila akaona naona nafasi yangu sina tena hapa. Na mshikaji huwezi kuamini kwamba kamletea mtoto kike zawadi na akamwambia fumba macho. Basi bidada akafumba macho. Huwezi kuamini kwamba mshikaji kamletea zawadi ya cheni. Kwa Delila ndo asila, anatamani apasuke, amevimba anatamani apasuke. Bidada akawa anasema kiukweli nakupenda wewe kaka. Kamkumbatia pale, yani alikuwa happy kinoma na bidada getoni kwa mshikaji. Mshikaji muda wote tu ameziweka picha zake ukutani, hata siku moja hajawahi kuzitoa kwa sababu anampenda huyo mtoto wa kike balabala. Na bidada ndo anazidi kumfia mshikaji, yani hakuna kitu ambacho kinammaliza huyo bidada, hususa akiingia getoni kwa mshikaji afu anakuta mshikaji eti kabandika picha zake ukutani. Hakunaga mwanaume anafanya hivyo. Je, wewe ushaienda kwa boyfriend wako ukakuta amebandika picha zako ukutani?
abandike alafu aje mwingine azikute. So poa. Huwezi kuamini ni kwamba mapenzi yalikuwa ni moto moto kati ya hawa wawili. Lakini huwezi kuamini ni kwamba ukiona kipindi hicho unafurahi sana, basi ujue ni kwamba kipindi kigumu kinakuja mbele yako. Yaani ukiona unapitia wakati mzuri, basi ujue wakati mbaya uko karibu. Na ukiona unapitia wakati mbaya, basi ujue wakati mzuri upo karibu. Huwezi kuamini familia ilikuwa ikikaa watu watatu na sasa hivi imekaa watu wawili. Na madha alikuwa akiuliza, vipi ndugu yako yuko wapi? Kwa sababu hayupo hapa tukiwa pamoja. Itakuwa amepumzika kwa sababu itakuwa alichoka sana siku ya jana. Basi madha ikabidi aende akamcheki mwanae ana shida gani. Basi madha alifika mpaka chumbani kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Elena, akamkuta amelala. Mwanangu, nalala mpaka sasa hivi kweli mpaka saa 5? Basi ratibu akawa anajaribu kuweza kumwamsha, lakini huwezi kuamini ni kwamba binti alikuwa amki. Madha akawa anashtuka, kuna shida gani? Kumshikashika. Huwezi kuamini kwamba madha akawa anamchunguza. Huwezi kuamini kwamba bidada ambaye anakwenda kwa jina la Elena alikuwa hapumui, na hii inadhihirisha kwamba amepoteza maisha. Yani Elena is dead. Elena amekufa. Elena amepoteza maisha. Madha alikuwa akilia, alilia kilio cha kusaga meno, alilia balabala kwa sababu ni kipenzi chake, ni mtoto ambaye anampenda kinoma noma, ni mtoto ambaye anampenda balabala. Mimi najiuliza, hivi ni kwa nini Elena amekufa? Imekuwaje kirahisi hivi mpaka Elena amekufa? Kwa sababu kama unavyojua ni kwamba siku ya jana tu alikuwa mzima na alikuwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Max. Unadhani nini ambacho kimemuua? Hili ni swali ambalo sio mimi tu na sio wewe tu ambaye unajiuliza, ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Na huyu ni askari mpelelezi, alikuwa akizungumza kwamba yule bidada amepoteza maisha kwa kuweza kukosa pumzi, lakini inaonekana kwamba kabla ya kupoteza maisha alikula chakula chenye sumu. Unadhani hiyo sumu atakuwa amemwekea nani? Nani ambaye atakuwa amemwekea sumu? Yule mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Helena. Hilo ni swali ambalo kila mtu kwa sasa hivi anajua itakuwa anajiuliza. Ila usibonyeze kitufe chochote. Kadri tunavyozidi kwenda mbele kwenye picha hii, tutaenda kujua ni nani ambaye amemtilia sumu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Helena. Kiukweli Helena ameniuma mimi. Kufa kwa nini asingekufa Delila kwa babake? Shit, come on. Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye mimba hapa ni wapi? Hajatoa wimbo mpya. Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba The Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yetu hapo. So cha kufanya, utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha comment yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya. Msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Basi bana, huwezi kuamini kwamba Max naye alikuja kupewa taarifa za kifo cha bidada ambaye anakwenda kwa jina la Elena. Wewe mwanamke unempenda, na mshikaji hapo alipo alikuwa akiichola picha nyingine ya Elena, alafu anapewa taarifa kwamba amekufa. Mshikaji alilia, yani alilia kinoma noma, kilio cha kusaga meno, alilia balaba, alijikuta anakosa nguvu, alijikuta anatembea usiku, haelewi anaenda wapi, haelewi anafanya nini. Ilikuwa ni huzuni kubwa, ni pigo kubwa kwenye maisha kwa sababu yule ndo mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa maisha yake. Mshikaji akiziangalia picha ukutani, inaumiza. Mlembo, cheki binti alivyokuwa mzuri, cheki venye mlembo, alafu anakufa. No. Huwezi kuamini ni kwamba lile lishetani likaja. Ile dada kiukweli mimi naliita lishetani kwa sababu ninahisi huyu kuna namna anahusika, eti akawa anamtuliza mshikaji pale, anamkumbatia mshikaji, ile kwamba anakumbatia nyoka. Na bidada alikuwa akimletea mshikaji msosi pale kumfariji. Hii anatengeneza mazingira ya kuwa karibu na mshikaji ili mradi mshikaji ampende. Cheki, eti likawa linamfulia nguo, linamsaidia na kukunja. Nalichukia hili. Huwezi kuamini kwamba lilizidi kuwa karibu na mshikaji, lilizidi kumuonesha mapenzi mshikaji mpaka mshikaji akaanza kutabasamu pasi na kujua kwamba hili ndo lishetani, hili ndo lichinga la mwisho. Na huwezi kuamini eti geto la mshikaji kabandika picha, lenyewe linachomoa, eti linatoa picha mashetani bana, ushetani. Kama naona mchukia kama mimi, na imani hata nawe mtazamaji unamchukia kama mimi. Na mshikaji alivyotimba, huwezi kuamini kitu ambacho alikikuta. Anashangaa picha zote zimetolewa, anajitahidi kutafuta kabla kamfuata kamkombatia pale. Jamani, tulia hapa uje nikufanyie massage. Huwezi kuamini kwamba kamweka mshikaji kwenye kiti ili mradi mshikaji asiweze kuuliza swali lolote kuhusiana na picha za bidada ambaye anakwenda kwa jina la Elena. Na wakati mwingine kabidada kalikuwa kakiongea na mshikaji hapa, huwezi kuamini kwamba kaka anasikia sauti ya Elena pale. Kwa nini dada?
Kwa nini dada umenifanyia hivi? Bidada akawa anashangaa, hii sauti vipi? Mbona kama nasikia sauti ya Elena? Kwa nini dada? Kwa nini dada umenifanyia hivi? Huwezi kuamini kwamba Elena ameanza manjonjo, amerudi kama mzimu kwa sababu roho yake haijaenda kwa amani. Yaani huwezi kuamini roho yake haijaenda kwa amani. Basi bidada huwezi kuamini ni kwamba akawa anatoka kwenda kuangalia shida ni nini. Na hapa ndo tunapewa historia fupi nini ambacho kilitokea na nini sababu ya kifo cha huyu bidada. Huwezi kuamini kwamba kumbe mhusika namba 1 ni huyu Delila. Alimwekea mwenzake sumu, na hii sumu inachokufanya inakulaza, alafu mwisho wa siku unafia usingizini. So bidada alikunywa ile juisi ambaye alipewa na dadake kwa sababu anamwamini kwamba dadake hawezi kumfanyia jambo lolote. Huwezi kuamini kwamba hakuchukua time akazima pale. Na bidada huwezi kuamini kwamba hakusubiri afie usingizini. Alimziba na mtu ili mradi akose pumzi afe pale pale. Na bidada alijaribu kuweza kukurukuka kwa sababu alizima tu, lakini alikuwa hajafa vizuri. So bidada huwezi kuamini kwamba akammalizia. Delila katili huyu. Alafu alichokifanya akachukua cheni ya ndugu yake ambaye alipewa zawadi na Maxi, alafu akaivaa yeye. Yaani ni katili, kinoma noma, ni katili la kufa mtu. Alafu alichokifanya ikabidi afute ushahidi kwa kuweza kuziosha zile glass. Ndio maana nilikuwa nashangaa mtu gani anaitwa Delila wakati kwenye vitabu vya dini inazungumza kwamba Delila alishawahi kumsaliti mwanaume wake na kumuuza. Ndio maana akapewa hili jina. Jamani, sometimes tuangaliage majina ya kuwapa watoto wetu. Yaani kabla hujampa mtoto wako jina, hakikisha kwamba unalifanyia uchunguzi kwa makini, kuangalia historia ya hilo jina. So Delila anapita kwenye njia za jina lake. Huwezi kuamini kwamba alimbuluza mpaka chumbani kwake, alafu then kamlaza pale kiuzuri ili mradi aonekane amefia usingizi. Na alichokifanya alivyokuwa ni katili, kambusu kama ambavyo Yuda alimbusu Yesu. Alafu bidada akawa anajichenga pale, alafu anafurahia kinoma noma, yani anafurahia kuwa. Lakini unaambiwa hivi, jua kitu ambacho anakifanya matokeo hayawi mabaya kwake. Matokeo yanakuwa mabaya kwa upande wa mamake kwa sababu kampoteza mwanae wa pekee, kipenzi chake. Madha amekaa hapo muda wa kula, hapati hata nguvu ya kula. Nesi kama mtoto wake yuko hapo, mama kula mamaangu, na na wewe mama na wewe kwa kuzila. Yaani chakula umepika mwenyewe alafu utaki kula. Mama kula bana. Au unataka nile chakula chako? Nitakudokolea chakula wewe. Yaani kabinti huwezi kuamini ni kwamba kalikuwa kacheshi. Eti upoteze mtoto mcheshi kama huyu. Mtoto anaongea hivi, mtoto mzuri, afu nabaki na ile libogas Delila. Madha huwezi kuamini kwamba hata hamu ya kula hakuwa nayo. Madha alijikuta anajichenga, yani tumbo aliko tayari kupokea chakula na amempoteza mwanae wa thamani. Kinoma noma. Huko upande wa Delila ni kwamba bado nafsi ya bidada inazidi kumfuata. Kwa nini dada umenifanyia hivi? Bidada kuangalia kwenye kioo anashangaa na muona kiguka nyuma hamuoni. Alafu mala anapotea. Ni kwamba bidada anataka haki yake iweze kupatikana. Wakati mwingine bidada alikuwa zake kwa mshikaji, kwa sasa hivi yeye ndo amekuwa mchumba wa mshikaji, na mshikaji hana namna, ameamua aishi hapa. Na huwezi kuamini kwamba pale pale akaanza kusikia nafsi za bidada. Kwa nini dada? Kwa nini dada umenifanyia hivi? Kwa nini dada? Kwa nini dada umenifanyia hivi? Sitaki, niache kama nilivyo. Niache kama nilivyo, acha kunisumbua sisi. Kwa nini dada? Kwa nini dada umenifanyia hivi? Mshikaji akawa anamwambia shida nini? Tatizo nini? Wakati anamuuliza ili kuangalia kwenye kifua cha bidada, anaiona cheni ambayo alimpatia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Elena. Hii vipi? Hii imekaaje kwenye kifua chako? Elena ananisumbua, Elena ananisumbua. Elena mwambie acha kunifuatilia. Mimi simtaki, mimi sikumuua kwa makusudi. Kiukweli mimi nilimuua kwa sababu yako. Mimi nilimuua kwa sababu yako, kwa sababu mimi nakupenda wewe. Mimi mwanaume ambaye nampenda ni wewe. Kivipi? Kwa wewe ndio muuaji, si ndio? Hapana, mimi sio muuaji. Mimi nilifanya vile kwa sababu nakupenda. Kwa sababu ya mapenzi. Yaani kwa sababu ya mapenzi uniulie mwanamke ambaye mimi nampenda. Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alikasilika kinoma noma, kaanza kuvulunda, akaamua hasira zake amalizie kwenye godoro lake kwa sababu akaona huyu mtoto wa kike atamuua. Mshikaji alikasilika kinoma noma, na kabidada karudi mpaka chumbani kwake kamekasilika vibaya mno, na bado sauti ya bidada inazidi kuja kichwani kwake. Kwa nini dada? Kwa nini dada umenifanyia hivi? Kwa nini dada? Kwa nini dada umenifanyia hivi? Kwa muda si mrefu Martha katimba, mimi jamani sijafanya chochote kibaya, mimi nilifanya vile kwa sababu ya mapenzi. Mama, mwambie Elena aniache. Mwambie acha kunifuatilia, mwambie acha kunisumbua. Sikuelewi mwanangu, mwambie acha kunisumbua. Kiukweli ananisumbua mama, ananisumbua. Yaani huwezi kuamini ni kwamba bidada kawa chizi. Yaani ukichaa umemjia hapo alipo. Ananisumbua eti kisa mimi nilimuua. Mimi sikumuua kwa bahati mbaya. Lakini Martha huwezi kuamini kwamba tangu mwanzo alikuwa ameshalijua ili kwamba huyu mtoto wa kike ndo alimuua ndugu yake, lakini aliamua kumficha
kumfichia siri, na hata hapa alikuwa akimwambia mtoto wake kwamba wala usijali, mimi hii siri nitaificha. Lakini bidada huwezi kuamini kwamba alimkaba. Niache na wewe, mimi najua wewe ulikuwa unampenda Elena kuliko mimi. Hujai kunipenda hata siku moja. Hujai kunipenda. Huwezi kuamini kwamba bidada alishuka kwa kasi kinoma noma. Hujawahi kunipenda wewe. Na huwezi kuamini ni kwamba bidada katika shuka za ngazi, huwezi kuamini kwamba alijipigiza vibaya naye alifia pale pale. Huzuni. Yani ni huzuni balabala, kwa sababu hichi kitu kinakuja kumwathiri mama. Amekosa mabinti wawili wote kwa pamoja. Jamani, binti yangu kwa nao wamekufa. Yani madha akawakosa watoto wawili wote anaowapenda kimasiala tu, eti kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa mapenzi. Madha alilia kinoma noma, yani alilia balabala. Huko upande wa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Max, na ilikuwa ni huzuni, yani ilikuwa ni huzuni kinoma noma, akikumbuka yale mahaba, yale mapenzi ya mtoto wa kike. Ndio kesha mpoteza kwa sababu hayupo tena duniani. Mshikaji aliishia tu kupitia wakati mgumu, aliishia tu kubaki na kumbukumbu. Na kifo cha mtu huwa kiumi sana. Kinachouma ni yale mazuri na yale matendo ambayo aliyafanya kwenye maisha yako. Yaani kumbukumbu ndio huwa zinamfanya mtu analia. Watu hawalii kwa sababu eti mtu amekufa. Watu wanalia kwa sababu haji kurudi tena, na vile ambavyo alivifanya kwenye maisha yao hawezi kuvifanya tena. Mshikaji alikuwa akiwaza mambo mengi balabala, kwa sababu alitamani hata wazae hata mtoto mmoja na mtoto wa kike, wala hata wamuite Genius. Wanalipenda jina langu hao. Kwa wale maono ushwali pamoja na matangazo, namba ni ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Dropisha comment yako, niambie unaitwa nani, tukiwa wapi na maoni yako wewe ni yapi, na usahau kuweza kusubscribe YouTube channel yetu, na tumeweza kufikia tamati. Na mimi ni yule Genius, sauti ya Simba. Bye bye na ciao.